10 scams you need to watch out for. Usikuliwe pesa yako yenye umefanyia kazi mwaka mzima. Number 1. Watch videos on WhatsApp and get paid. Ama unaambiwa upost status hapo watu wakiview you'll get paid. That is a big scam. Number 2. Rent a machine ikutengeneze pesa. Ati una rent machine online kwa app inakuundia pesa kwa umelala. You must be very stupid. Number 3. WhatsApp yako unaambiwa ati ita expire. Mtu anakuambia kuna code inakuja umsome hiyo code ama umtumie. Hivyo ndo ana hack Facebook na TikTok zenyu. Number 4. Mnaekwa kwa hall mnaambiwa mbuy products kaza 39k. Mkiuza mtakuwa millionaires na mkileta watu bado mtalipwa commissions. That is a big scam. Number 5. Unaambiwa nunua binary bot 20k, 30k, 50k. Ikutengeneze pesa kwa umelala. You must be very stupid. Number 6. Online kahaya unaambiwa utaletewa gari ukituma pesa ya mafuta. Ukituma hiyo pesa wanakublock. Be very careful. Number 7. Unatumiwa tu message unaambiwa tumechange paybill. So rent yako utakuwa unalipa kwa this new paybill. We na we unatuma pesa yako ya rent hapo kabla hata upigie landlord ama agent. We ni pesa hauna kazi yake. Number 8. Fake agents wa kuenda Canada. Unachukua pesa yako yenye ulikuwa unataka ubai shamba, unaenda unapea mtu 300k, anapotea nayo ati anakupeleka Canada. Use agents who have been trusted and tested. Number 9. Fake radio stations pay bill. Unaambiwa tuma pesa kwa hii pay bill utawin sijui 300k, 400k. Utatuma hiyo pesa kila siku hautawai win. And finally, unaambiwa tuma do utumiwe sure betting odds. Uwin mamilioni pale kwa betting site. Pesa yako itaenda. Chunga sana.